Sitowaacha kuwakumbusha kwa wale wote wenye uhitaji wa spare za pikipiki, bajaji na guta, suluhisho lako ni ABY Genuine Spare Parts au King Masai ndani ya Mafia na Sikukuu Kariakoo. Wanatuma mikoani, yani delivery ipo, lakini bei zake ni kitonga mno. Namba za simu ziko hapo chini. Bwana, katika klabu zote 4 za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu msimu huu, Young Africans ndo timu pekee ambayo ilipoteza mechi yake ya kwanza, na timu hizi good luck zote zilianzia katika viwanja vya ugenini. Sasa wanarudi nyumbani. Session hii ni mahususi ya kuangalia mambo ambayo Young Africans wanatakiwa kuwa nayo makini kweli kweli kuelekea katika hii mechi ili waweze kupata matokeo mazuri. Kimsingi katika hii mechi bado Young Africans ni favorite, yani ni timu ambayo ina nafasi kubwa zaidi ya kwenda kushinda katika mechi, na sio tu kushinda, kwenda katika hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya makundi. Kitu gani ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya? Kwanza ni kushinda, na ushindi huo uwe wa margin kuanzia mabao mawili. Naposema margin ya mabao mawili na maanisha 2-0 Young Africans anakwenda group stage, 3-1 Young Africans anakwenda group stage, 4-2 Young Africans anakwenda group stage, 5-3 Young Africans anakwenda group stage. Kwa hiyo inabidi apate margin ya mabao angalau mawili ili aweze kwenda katika hatua ya makundi. Ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wa Young Africans. Sasa vitu gani ambavyo Yanga wanatakiwa kuvifanya kwa ajili ya kwenda katika hatua hiyo ya makundi, ambayo kwa mujibu wa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said aliwahi kusema kwamba target au malengo ya klabu yao kwa msimu huu ni kufikia hatua ya makundi. Tafsiri yake ni kwamba ikitokea Young Africans imeshindwa kwenda hatua ya makundi, maana yake wameshindwa kufikia malengo yao. Sasa ili wafike hatua ya makundi ambako wenyewe wanahitaji kwa udi na uvumba wafike hapo, eneo la kwanza ni eneo la morali. Yes, yani mimi binafsi hii mechi ya Young Africans na Silver Strikers siangalii kama ni mechi ya Patrick Mabedi. Nilisha kusema katika moja ya sessions zilizopita hapo nyuma kwamba siangalii kama ni mechi ambayo inahitaji sana mbinu, ni mechi ambayo inahitaji sana mifumo mingi, ni mechi ambayo inahitaji hamasa tu. Yani naamini hamasa ndio kitu kikubwa sana, na wachezaji wa Young Africans wakiwa na spirit kubwa ya kupambana katika hiyo mechi, kila mchezaji akatoa zaidi ya 80% katika hiyo mechi, naamini Young Africans daraja lao ni kubwa sana ukikompea na wapinzani wao kwa maana ya Silver Strikers. So namna gani ambavyo wanatakiwa kukifanya kwa wakati huu ni kuwaandaa wachezaji kisaikolojia zaidi kuliko kuwaandaa kimbinu zaidi. Muda ni mfupi, input mbinu nyingi inawezekana ikawa ni changamoto, lakini namna gani ambavyo wachezaji mnawapa uhuru. Wachezaji hawa wanakuwa na seti yao ya freedom, yani wenyewe kuna vitu waga wanavitamani vitokee ili waweze kupata matokeo. Wanaweza kukwambia wenyewe tu, wanaweza kukwambia bwana, sisi ili tu flow vizuri tunahitaji mfumo wa 442 ili tuweze kufanya vizuri tunahitaji selection hii. Na wakati huu ndio wakati ambao unaweza kuona hata kocha anafuata captain labda Dickson Job akamwambia bwana, hii safu yako ya ulinzi upo comfortable ukicheza na nani? Bwana, mimi namhitaji Mohamed Hussein, au namhitaji Boka, kujia namhitaji fulani eneo la midfield. Yani ni mechi ambayo inakuwa ni ya morale zaidi kuliko ya mbinu nyingi kutoka kwa makocha. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo binafsi naona Young Africans wanatakiwa kulifanyia kazi kwa kiwango cha juu. Eneo la pili ambalo mpaka sasa hivi hapo katika situation nzuri nimeona ni eneo la mashabiki. Eneo la mashabiki kwa maana Young Africans hii mechi wamefanya free, kwa maana ya wachezaji wote ambao watakuja waingie mashabiki wote ambao watakuja waingie free, yani maana yake bila ya kiingilio. Mechi itakwenda bila ya kiingilio. Sasa kiingilio hakuna, lakini kucontrol watu wasiingie kwa namna ya muonekano. Let's say mtu ana jezi nyekundu, natolea tu mfano, mtu ana jezi nyekundu, useme huyo asiingie, sio kitu rahisi, ni kitu kigumu. Kwa hiyo maana yake wataingia kila aina ya watu, kwa hiyo kila rangi mule ndani tutaziona. Sasa ili uendelee kutengeneza spirit kwa wachezaji waendelee kujitoa, wanahitaji kuona atmosphere ikiwa inawaunga mkono wao, yani watu ambao wanaweza kuingia na kwenda kushangilia. Sasa namna gani ambavyo unaweza kuwafanya watu waende kushangilia? Young Africans wana matawi yao wana vigoma, vile tunaita vigoma kwa lugha rahisi, wale washangiliaji ambao muda mwingi waga wanaamshaga uwanjani. Watu wa namna ile wanahitajika pia
kuwepo uwanjani katika saiti mbalimbali kwa ajili ya kuwafanya mashabiki wasipoe. Maeneo mengi ya uwanja yawe active zaidi ili kuweza kutoa nguvu ya kutosha kuelekea kwa wachezaji pale uwanjani ili waweze kutoa performance yao kubwa zaidi. Eneo la tatu, kitu ambacho nakiona sana tuko nacho Watanzania wengi ambacho ni kibaya, tuna kawaida ya kudharau taifa husika la klabu shindani zetu, timu ambazo tunashindana nazo, mataifa ambayo yanatoka, na tunawahukumu watu kutokana na taifa lao. Hiyo ipo sio tu kwa Young Africans, kwa Silver Strikers, hata hizi timu nyingine, let's say Simba anakwenda kucheza na Nsingizini Hotspurs, lakini story ni Eswatini, kwamba Eswatini kule mpira uko down sana. Singida anakwenda kucheza na Flambeau du Centre ya Burundi, story ni Burundi hakuna mpira, Burundi mpira wao umechoka sana. Azam anakwenda kucheza na KM, story ni Zanzibar wako down sana kwenye mpira. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikituathiri. Silver Strikers ni timu ya Malawi, na Malawi wako down kwenye football. Tulitegemea Young Africans wangeenda kwenda kushinda kule, lakini story ilikuwa tofauti, kaenda kupigwa. Simba mwenyewe ameshawahi kuathirika hapa, ameshatolewa na timu kutoka kwenye mataifa ambayo yako down kwenye soka, the like of Botswana huko, Jwaneng Galaxy imeshakuja kuharibu hapa, UD Songo walishawahi kuja kuharibu hapa. Kwa hiyo kuna staffs za namna hiyo kwa sisi perspectives ambazo tunakuwa nazo kuelekea kwa wachezaji. Maana yake nini? Maana yake wachezaji watolewe hii dhana kwamba hii ni Malawi, ni timu rahisi. Ukiangalia leo hii, ukipitia hata mtaani, ukakuta mashabiki wa Young Africans na hata ambao sio Young Africans, hata wapinzani wenyewe pia wanaamini kwamba Young Africans atashinda mabao mengi sana, yani 4, 5, 6. Of course inawezekana, na confidence lazima iwepo ili hata mtazamaji ajitokeze kwenda uwanjani, lakini haitakiwi kuwepo katika vichwa vya wachezaji kwamba hawa tutawafunga goli nyingi tu, yani kuwadharau, kuwa underrate wapinzani. Hapana, inachotakiwa ni kumheshimu mpinzani no matter what. Hii ni football. Kwenye football tumeshashuhudia maajabu mengi tu. Raja Casablanca ya moto, wastani wa misimu 4-5 nyuma iliyopita, Raja Casablanca ya moto ikatolewa na Tenguth ya Senegali. Yes. So ukija kuangalia katika hizo angle, unaona kuna namna ambavyo wanatakiwa kuwapewa heshima hawa Silver Strikers, yani wasije kuwadharau moja kwa moja. Heshima lazima iwepo, na ukimheshimu mpinzani, manake ni eneo la kwanza ambalo anakwenda kukabiliana naye, eneo la kwanza ambalo pengine linaweza likapeleka mafanikio kwenye kucheza hiyo mechi. Eneo jingine ambalo lina umuhimu wa aina yake kuelekea katika hii mechi ni eneo la kujua maeneo ya hatari ya Silver Strikers. Honestly, Silver Strikers eneo lao threat ni eneo la midfield ambalo anacheza Uchizi Vunga. Huyu ni nyota ambaye amekuwa trending sana kwa wakati huu. Sisi tumeshamzungumzia mara nyingi, of course hatuna nafasi kubwa kumzungumzia hapa kutokana na muda pia, lakini ndio ukweli kwamba hii ni kama engine ya Silver Strikers. Ni nyota ambaye amekuwa na performance bora. Msimu uliopita mabao 10, assist 4. No, alikuwa na mabao 4, assist 10. Ni mchezaji ambaye alistahili kushinda tuzo ya MVP, lakini tuzo ilikwenda kwa golikipa George Chikoka ambaye alikuwa na clean sheets 18. Sasa ukija kuangalia hizo namba na performance ambayo anaionyesha na msaada wake, ukiachana na mechi ya Young Africans ambayo alicheza na akafanya driving kubwa ya kulipika goli ambalo limepatikana, lakini wamecheza tena mechi nyingine Silver Strikers. Jana wamecheza mechi dhidi ya Clark pia katika ligi kuu ya Malawi, na Silver alipata ushindi ambao 2-1. Goli limefungwa dakika 77 na Uchizi Vunga. Mpira ambao aliupokea baada ya kusetiwa na mwenzia kwa kichwa, akaupokea na kuscore moja kwa moja. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu ambao anatakiwa kumwangalia. Eneo la mwisho kabisa, na ni kwa umuhimu kweli kweli, ni fungu. Yes, ndo muda wa fungu. Yani natangaza dau pale na yuko pale bwana, Young Africans akiingia group stage hii, wachezaji wote kuna milioni 300 hapa, kuna milioni 400, kuna milioni 500, kwa sababu hizi hatua zina fedha. Kwa maana ya hatua ya makundi ina fedha, lakini ndo hatua ambazo timu zinakwenda kujitambulisha zaidi katika anga la kimataifa. Itakuwa very big disappointment when it comes to Young Africans wajaingia hatua ya makundi, lakini
wakifanyiwa hayo mazingira kwa maana ya kuwatia motisha, kuwatia morale, basi wanaweza kwenda huko. Na again, good thing wanaye tajiri ambaye ni tycoon na mafedha mengi, ambaye mara nyingi amekuwa akitoa hizo motisha na support ili timu iweze kufanya vizuri. Hapa namzungumzia GSM. Lakini pia kuna goli la mama lile, goli la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wenyewe pia ni miongoni mwa hizo hamasa ambazo zinaweza kufanya wafanye vizuri. Yes. Sasa unaweza kuweka comment katika comment section hapo. Unaonaje? Unamwona Young Africans akifanikiwa kuvuka kwenda hatua inayofuata, kwa maana kumtoa Silver Strikers, au kitu gani ambacho unahisi kiongezwe katika njia za kufanya Young Africans aende katika hatua inayofuata? Mimi nimetaja baadhi ya sababu, na wewe unaweza kuweka sababu yako hapo ya kitu gani, baadhi ya njia, kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote, usisahau kusubscribe, na niwakumbushe kwamba kwa wale wote ambao wanahitaji wa spare za pikipiki, bajaji na guta, basi sehemu sahihi ni ABY Spare, Genuine Spare Parts ndani ya Kariakoo, mtaa wa Mafia na Sikukuu. Yes, ukienda pale unapata bidhaa kwa bei nafuu kabisa, na delivery ipo. Wanatuma mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata nje ya nchi pia wanakufikishia. Usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.